Hi guys, Doris Moto here and welcome to Stories at 254, home of edutaining entertainment where we educate you, entertain you and inform you at the same time. Na leo niko hapa na Kamau wa Kisumu. Hi. Hi. How come unaitwa Kamau na wewe wa Kisumu? Oh, mimi kwa majina naitwa Kamau wa Kisumu. Mamangu ni Mkikuyu, babangu ni Mjaka. Na pale Jacaranda, mimi kama Kamau wa Kisumu, mimi ndo kijana handsome zaidi. Hiyo ndio kenye nafanya ni kwa sana na wakina Kimbikimbi na wakina Umoto wana hawa na wakina Nuru Okanga. Juu wakiona pale mimi ndio kijana inaitwa petit. Mimi ndio mwenye ni petit hapo kwa Bunge la Jacaranda. Na mimi ndio babu Owena ameniintroduce ameniendorse kama mimi ndio kama handsome boy wa Jacaranda. Hivyo sasa. So wanakusikilia wivu? Mimi watu wananisikilia wivu pale. Hata Kimbikimbi mwenyewe nikikutana na yeye tukitembea na Kimbikimbi hivi tukutane na mrembo. Utapata mrembo tangukia Kamau wa Kisumu. Juu unjia Kimbikimbi ni kijana brown black mfupi. Aelewani na Kiswahili yake pia inachanganyanga watu. Hawajielewi kitu kama hiyo. Alafu watu wamekuwa kijiuliza pale sana kwa sababu mkiwa pale Jacaranda mnakuanga na so much passion na mnakuanga wengi sana. Vipi hivi kwamba mnalipwa ama vipi? Hapo Bunge la Jacaranda watu wako wengi na watu wako registered, kitu ya kwanza nataka nikueleze. Alafu Bunge la Jacaranda kuna projects mingi yenye babu Wina ameletea watu. Projects kuna kazi yenye babu Wina na donate hapo na watu wanafanya. So unapata mheshimiwa babu Wino amesponsor watu wengi hapo. So kwa njia ya kulipa kuna wenye wanalipwa. Wale ma stakeholders if you are registered there kuna wenye unalipwa hapo Bunge la Jacaranda. Hiyo ndio kenye inaendelea na watu wako idol hapo. Watu wanafikirianga watu wa Jacaranda ni wenye wako idol, ni watu wa kuenda maandamano. Maandamano tuwindi tu hivyo. Juu hata saizi ukiona vizuri kenye nafanya tu watu walikuwa naenda wanazaenda maandamano. Umejua wakale kitambo hawakujifunza kufunga meno. Sasa hii ukiona kama wakale wanafunga meno inamaanisha maisha imeenda bali pabaya. Wakale sasa ni kama ndio walikuwa nasherekea hii serikali ya Ruto kidogo. Lakini tunafurahia wao wanatengewa na sisi kama watu wa Nyanza Ruto akienda natoa cash. So sisi kenye tumefikia watu wa Jacaranda sio wenye wako idol kama kitambo. Hiyo ndio kenye inaendelea. So mnaendanga, hebu nikuulize, mnaendanga huko mnakanga huko kila mnaendanga huko kila siku, mnakaa huko the whole day ama vipi? So Bunge la Jacaranda iko kila siku na weekdays inakuanga from saa 10 hadi saa 11 na nusu, then weekends inakuanga from saa 9 hadi saa 12 na nusu. So Bunge la Jacaranda iko kila siku na watu wa Jacaranda wamejua wanaongeleanga kenye imetokea. Kama saizi unapata Ruto amekuwa ametenga pesa ya El Nino na unapata Sakaja amenunulia boat, amenunulia inaitwa je boat. So tunashangaa hapa Nairobi kuna lake gani? Na El Nino yenyewe Ruto anasema mvua inanyesha hii Kenya. So sisi tunapinga hizi rikali kulingana na vitu zenye wanatenga na hizo vitu hizo waziko. Sasa hapa hii Nairobi hakuna lake yenye mtu anaweza sema kuna lake na Sakaja anasema ametumia bilioni moja kununua boat. So hiyo boat inabeba yeye kutoka kwa nyumba yake kupeleka yeye kwa state house ama inabeba yeye kupeleka wapi? Ama anasema Ruto ndiye anatumianga hiyo boat akienda state house. So tunashangaa Ruto anatumia maji gani akienda hapo kwa ofisi. Hiyo ndio kenye iko. Alafu kuna rumors ambapo maybe kutakuwa na handshake. Ni kweli? Ai, handshake gani? Handshake inatokea wapi? Sisi tumesema maneno ya handshake iwekwe kando. Maneno ya handshake sisi hatutaki. Juu kulingana na vitu zenye William Samoei Ruto amefanya. Ukiona vitu zenye William Samoei Ruto saizi anafanya unaweza sema hata handshake ilikai tu kando. Wacha tu wenye, acha tu nitumie hii term najua itakuuma lakini nyinyi kama watu wa Central wacha tu mlambwe kidogo. Juu Gachagua alikuwa amepiga kifua. Aya alikuwa anasema hii serikali ni yetu na wenye tulianza kufanya nao kazi ndio tutapa lakini saizi mnaona kinyi inaendelea. Inawanisha penye imefikia ni kama watu wa Central kuna wenye wanalambwa kidogo. Na hiyo ndio kenye iko na maneno ya handshake penye deni Ruto amechukua deni mingi. Sasa hii deni iko hii Kenya hata yandeshe kikienda ataanza kusema Raila Mulo Dinga ni amekula hiyo pesa. So venye ameanza na deni acha tu akuwe rais wa deni hadi amalize. So maneno ya yandeshe sisi hatutaraji. Hiyo kitu kama hiyo. Bado kuna swali nimekuuliza pale nyuma haujanilipa. Nimekuuliza hujanijibu. Nyinyi kwamba mnalipwa? Baba anawalipa. Hii maneno ya kulipwa. Unajua Taruta analipwa anataka kujua analipwa pesa ngapi. Kulipwa tunalipwa. Acha niseme hivyo. Juu huwezi kuwa unatetea serikali bure. So watu wa Jacaranda kulipwa wanalipwa. Ndio maana unaona kama hiyo ndio bunge yenye iko strong Kenya mzima. Bunge la Jacaranda ni bunge yenye strong na ukiona wakina Gauchi wametoka hiyo bunge la Jacaranda. Hiyo Umoto wanawa wametoka huyo bunge la Jacaranda. Hao wakina Kimbikimbi hao vijana black wote wenye unaona wametoka tu hapo. Hiyo ndio platform watoa nje. So watu wa Jacaranda huwa wanalipwa kitu kama hiyo. Na sasa hivi venye mnamtetea baba hivi sana na everything. Mnaona kama kwamba atasimama hiyo election inakuja next. Baba atasimama hadi siku ya kufa ndio aache kusimama. So baba hata saa hizi tumeanza kuimba pale Jacaranda baba the 6th.
Ada takuwa the 7th, the 8th. Hadi siku ya nakufa ndio tunaenda kwa baba. So saizi bado tunasema baba the 6th. Na tuko na ops. Kulingana na venye William Samoei Ruto ananyanyasa watu. The 6th na atapata. Hii the 6th anapata. Maneno ya baba the 6th tuko tayari na hiyo. Na hiyo na hakuna yumba yumba kuenda huko na huko. Kuna mali niliona watu wakisema hakuna watu nyona. Hakuna mtu mwenye una kama kuna mtu mwenye anaweza kosa kusikia advice yako ni mtu ana support baba. Ni kweli. Mimi baba siwezi pinga baba. Mimi naogopa sitima, naogopa nyuki na naogopa Raila Murudinga. Hao watu watatu. Hata waletee mama yangu hivi asikume kwa maji na baba huko huko. Anaingiza mama yangu kwa maji. Wacha Raila Murudinga. Mama aende na maji. Mimi naogopa Mungu, baba Raila Murudinga, nyuki na sitima. Hizo tu. Wewe kwa maisha yako mtu namba 1 baba. Mfuasi wa baba damu. Na kuna vingine zatoka kando ya baba. Huyo ni baba ya wananchi wote, baba ya Wakenya wote na si baba yangu peke yangu. Wakenya wote, hata wewe ndio huyo ndio baba yako. Huyo ndio amefanya saa hizi unaweza kaa hapa, ndio amefanya saa hizi unaweza ongea na mimi. Raila ni oxygen, kama ujui. Raila ndio watu wanapumua. Ukipumua hivyo unapumua Raila. Hii yenye unatoa unatoa Ruto. Unaona? Ukitoa carbon dioxide hiyo ni Ruto, oxygen Raila Amolo Odinga. Hiyo Ruto ni kama waste. Ruto ni carbon dioxide, Raila ni oxygen. So kenye unapumua zaidi sisi yote tunapumua Raila Amolo Odinga na akikufa sisi hatujui tutapumua nini. Yeah. Alafu watu wanasema kwamba Pastor Ezekiel Odero kwamba ni maybe serikali ya Ruto inampiga. Unaona kama ni kweli ama vipi? Mimi nashangaa. Mbona bado wajanyonga ule Mackenzie? Nashangaa mbona Mackenzie bado hajanyongwa. Mackenzie anaenda kukula kwa nyumba yake. Anafanya ile tabia yenye watu wanafanya usiku alafu asubuhi anarudi kwa nini? Na huu Ezekiel unamsumbua sana. Umejua Ruto akishagundua kuna pesa. Ruto ni kama sijui anakuanga na kuna venye ananusa pesa. Umejua walienda pale kwa Ezekiel. Wanasumbua Ezekiel ya kutosha. Na Ezekiel ni mwenye anaabudu Mungu. Na serikali sasa hivi imeanza kuhangaisha huyu Ezekiel. Tunaomba tu wanyonge ule Mackenzie. Wakishanyonga Mackenzie, hata wakiendelea Ezekiel itakuwa sawa. Serikali kwetu serikali ya ukweli. Hakuna vinyi mtu ashaua watu more than 250 na bado huyu mtu anakula. Bado Mackenzie anaomba maziwa akiwa huko ndani na watu wenyewe watu wamekufa. Tunaomba serikali Mackenzie anyongwe. Bibi yake anyongwe, watoto wake anyongwe, kila mtu kwa Mackenzie, watu wanyonga, wanyonga, wanyonga kila mtu hapo. Ndio serikali kwa serikali ya ukweli. So William Samoei Ruto nyonga Mackenzie. Kenya kwe na amani. Tuabudi Mungu ya ukweli. Ezekiel, umejua Ezekiel anaongea na Mungu. Hey, ule ni mwenye akienda na Mungu, Ezekiel akuombi, anaambia Mungu leo niko na watu kama hii. Ezekiel ni mwenye anaongea na ana kona namba ya Yesu Kristo. Ezekiel ni ule ambaye akona namba ya Yesu wanaongea kwa simu. Hata saa hizi Yesu akimwambia fanya hii, atafanya hiyo. Na saa hii sasa tunasema Mackenzie anyongwe ndio washughulikie Ezekiel. Hey, so tunaomba serikali wanyonge yeye. Anyongwe tu na kamba. Si hata maneno ama wadongwe na formalin hapa penye yako. Lakini see, I think death penalty siko sure, lakini I think si possible Kenya ama hata kama si possible Kenya, lakini akiwekewa sumu utajua aje. Hata kama mwezi nyonga wekea yeye sumu akule. Hey, so Mackenzie anyongwe ndio juu ndo maneno huyu mtu ameleta maneno ya shakaola. Watu kama 250 washakufa. Bado huyu mtu bado anakula, bado anapumua, na tunaambia Raila Amolo Odinga kifikia Mackenzie atafungiwa oksijeni yake asipumue. Ndio akufe hivyo toa kote kwa kiti kama amekufa. Hivyo sasa. Unaezaambia nini government? Mimi na Kenya naezaambia government. Hii maneno ya El Nino yenye walileta. Saa zingine mvua inanyesha kwa Rais Ruto, mimi sijui. Na mvua inanyesha kwa Gachagua kuna maji, maybe wao wanavaa gumboots. You will to promise kuna El Nino. So mimi naambia kwanza kabisa venye nataka kuambia serikali vijana hawana kazi. Okay, unaona venye Kenya sasa hizi vijana wanahangaika. Unaona venye sasa hizi Kenya mashule Sakaja anasema nalisha watoto wa shule, hatujui ni shule gani anapeleka hizo chakula. So naambia hii serikali tafadhali washughulikie vijana kwanza wapate kazi. Vijana wapate haki yao. Ukiona hata rate yenye watu walikuwa naoa kwa kijana ile wakati ya Uhuru na sasa hizi. Hii wakati ya Ruto sidhani kama kuna kijana shaoa. Maybe kama leoa msichana amekataa kwa nyumba. Maybe msichana kuja kutembelea na akatae. Kwa nini watu hawaoi? Kazi iko wapi? Pesa iko wapi? Hakuna kazi, hakuna pesa. Sasa unaoa atakula nini kwenu? Atakula nyasi. Hata nyasi za hii hakuna nyasi, mvua inyeshi. Zimekauka. So mimi naambia serikali ya William Samoei Ruto tafadhali tushughulikie vijana wote. At least vijana wapate kazi. Ndio vijana pia waendelee na maisha yao. Ndio vijana pia wakuwe na hiyo maisha yenye wao pia wako nayo. Na si ati kazi kitokea wale watoto wa waongozi ndio wanakuwa kwa hii kazi. Na wewe kama wewe tu ni Kamau wa Kisumu hivyo tu wenye wewe uko hivyo. Mimi saa zingine mimi naweza sema jina yangu inanisaidia.
Juga chagu hata kisikia Kamau wa Kisumu. Umeja najua mimi ni Mkikuyu. Na mwenye naishi Kisumu. Kumbe mamangu ni alikuwa Mkikuyu lakini babangu ni Mjaka. So mimi naye nakula na jina yangu. Jina yangu ina ni favor. Lakini watu wengine tafadhali serikali washughulikie watu wapate kazi. Haya, nashukuru sana. Asante. Asante.